fumoko o kweli sifa. Tukamate nafasi zile mara moja. Ga o kweli na malaika zama o Mungu akuzwe mbinguni, kweli iwe amani duniani, pasha habari za Yesu, ziandike moyoni, kweli uniimbie zaburi za kumusifu Mwokozi. Basi tunamshukuru Mungu kwa muda ambao ametupatia ili tuweze kuzungumza na kumsikiliza. Tunawakaribisha kwa neno la Bwana asubuhi ya leo, na tunaamini neno hili litapata nafasi katika moyo wako. Basi acha Bwana akubariki, Bwana akulinde, na Bwana ajibu haja ya moyo wako kupitia neno hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Mungu, tuko mbele yako Bwana ili tuweze kula na kunywa. Ninaomba Bwana, mimi ambaye ulichagua katikati ya watumishi hawa wote ili niweze kuwa mjumbe wako Bwana, acha niseme iliyo yako. Acha huyu anayekusikiliza Bwana apate nafasi yake, ili atoke hapa akuwe ameshiba katika safari hii kubwa ya kwenda mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwanzo 22 andiko la kwanza mpaka andiko la 11. Mwanzo 22 andiko la kwanza mpaka andiko la 14. Neno la Mungu linasema yafuatayo, na tufuatane kwa usomi katika jina la Yesu Kristo, amen. Na ilikuwa nyuma ya maneno haya, Mungu akajaribu Abrahamu, akamwambia Abrahamu, naye alisema mimi ni hapa. Akasema, toa sasa mwana wako wa pekee unayempenda, hata Isaka, uende zako hata nchi ya Moria, umtoe pale kwa sadaka ya kuteketezwa juu ya mmoja wa mlima nitakao kuambia. Abrahamu akaondoka asubuhi mapema, akatandika punda yake, akatoa 2 wa vijana wake pamoja naye na Isaka mwana wake, akapasua kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akakwenda kwa pahali Mungu alipomwambia. Siku ya 3 Abrahamu akanyanyua macho yake, akaona pahali penyewe mbali. Abrahamu akawaambia vijana wake, mukae hapa pamoja na punda, nami na kijana tutakwenda na tutaabudu na kurudi tena kwenu. Abrahamu akatoa kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akabebesha Isaka. Abrahamu akatoa kuni, na rejelea pale, kwa sadaka ya kuteketezwa, akabebesha Isaka mwana wake, akashika moto na kisu mkononi mwake, wakakwenda pamoja wao wawili. Isaka akamwambia Abrahamu baba yake, akasema,
baba yangu. Akasema, mimi ni hapa. Mwana wangu. Akasema, tazama moto na kuni, lakini wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Abrahamu akasema, Mungu atajipatia mwenyewe mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakakwenda pamoja wao wawili. Wakafika kwa pahali Mungu alipomwambia Abrahamu, akajenga madhabahu pale, akatengeneza kuni, akafunga Isaka mwana wake, akamweka juu ya madhabahu, juu ya kuni. Abrahamu akanyosha mkono wake, akatoa kisu achinje mwana wake. Na malaika ya Bwana alimuita toka mbinguni akasema, Abrahamu, Abrahamu. Naye alisema, mimi ni hapa. Akasema, usitie mkono juu ya kijana wala usimfanyie kitu, kwa sababu sasa ninajua ya kama unaogopa Mungu. Tia pale kistari, kwa sababu sasa ninajua ya kama unafanya nini? Unaogopa Mungu, kwa sababu haukukataa kunipa mwana wako aliye peke wa peke. Abrahamu akanyanyua macho yake, akaangalia, na tazama, nyuma yake kondoo ndume amefungwa na pembe zake katika kichaka. Abrahamu akatoa kondoo ndume, akamtoa kwa sadaka ya kuteketezwa kwa pahali pa mwana wake. Abrahamu akaita jina la pahali pale Yehova Ire, kama inavyosemwa hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Tulishangilie neno la Bwana. Somo yetu ambayo tunaifuata siku ya leo na ambayo tutaiendelea nayo mpaka siku ya yenga kwa hatua mbalimbali, inasema Mungu anachunga nini kwako, au kwa lugha nyingine, Mungu anataka nini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kunisaidia ualimu mwenye pembeni yako tu, umuulize Mungu anachunga nini kwako? Amekujibia, amekunyamaza? Amekunyamaza. Hii jibu iko ya mtu binafsi. Kila mtu kuna jibu yake hapa. Bienya anajua kwamba Mungu anamchunga hako. Mungu anataka nini kwangu? Mungu anachunga nini kwangu leo? Katika kuishi kwangu Mungu anachunga nini? Usikuwake na mtu na haujui kama anakuchunga kwa nini, na utamkwazaka au namtakwazanaka. Sijui kama naeleweka. Wamama na wababa wenye wiko hapa, usikuwe na mtu mnyumba na haujui kama anakuchunga kwa nini. Wakati haujui benye mtu anakuchunga hako, unafanyaka vitu bebe tamkwaza. Unafanyaka kitu unasema mimi napendeza huyu, kumbe nje benye hakuchunge yako, alafu unamkwaza. Kujua kitu ambacho wanakuchunga hako kinachaka unajiweka taratibu. Wamabi unazochapakana nenda kwa bundu bakafuru, ukaronda kafuru na ukateka ngasongeka, wanamata ala tabu. Lakini ukiishi na hujui wanakuchunga kwa nini, iko shida sana tena sana. Mahali tumesoma hapa kitabu hiki ambacho tumesoma kia Mwanzo kinazungumza juu ya Abrahamu. Alafu mwache niingie kwanza mu context ya mashairi haya. Context ya mashairi haya inatuonesha kwamba chapitre 16, sababu ya magumu, Sara anampa Abrahamu kijakazi wake ili ampatie mtoto. Ukisoma chapitre 16 nasema Abrahamu alisema, Sara alisema Mungu amefunga tumbo yangu.
sitapataka mtoto. Alafu sababu ya ile magumu, Sara anamwambia Abrahamu, nimekupa kishakazi wangu, akose kupitia yeye nitapata watoto. Mara kuna vitu ambavyo unavipitia vinaacha unafanya kitu ambacho hapa kuchunge yako. Yenye Mungu alikuwa anachunga kwa Sara haiko ile, hapana. Katika ile hatua Mungu hakuchunga kwa Sara kumpa Abrahamu kishakazi yake. Tunapofika ku chapitre 21, chapitre 21 ya kile kitabu kia Mwanzo, alafu Isaka sasa anazaliwa. Na wakati Isaka anazaliwa, mara moja Hagari pamoja na mtoto wake wanafukuzwa. Mshapitre 16 urafiki unakuwa, anamwambia Abrahamu, utoae kishakazi wangu. Na tunaposoma maandiko matakatifu natuambia wakati Hagari alibebaka mimba, mara moja Sara alikuwa kanaona vyote vyenye Hagari anafanya kama anamzoza. Na hii kaacha mara moja uadui ukakuwa kiasi kwamba akaambia Abrahamu, unaona huyu amebeba mimba na ameanza kunizarau. Na Abrahamu akasema, mimi namwacha mmekono yako, umufanye gizo. Unafanya nini gizo unataka? Alafu chapitre 21 Isaka anazaliwa. Na wakati Isaka anazaliwa, Hagari mara moja anafukuzwa na mtoto wake. Tunapoingia ku chapitre 22, mwa ile context, jaribu kubwa na kipimo kikubwa kinampata Abrahamu. Mwa ile mazingira ya kukosa mtoto, jaribu kubwa inampata Abrahamu. Mungu anamwambia atoe mwana wake Isaka, mwana wa pekee, utajiri wake, mwana wa uzee. Huyu Isaka, Mungu alituma malaika, na malaika wakamwambia utazaa mwana, wakamwambia Sara utazaa mtoto. Maandiko matakatifu anasema Sara alikatalaka, anasema msiniambie ile maneno ya uongo. Wakati wanamwambia atazaa mwana, alikuwa kazala mtoto versenga apres ile neno kusemeka. Imagine wanakuambia utapata mtoto, mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 4, utajeka mafikiri tena kule. Kisha mtoto anakiazaliwa miaka 12 baadaye. Kisha miaka 12 baadaye ya ahadi ya kuzaliwa kwa mtoto, wanakia kuambia ule mtoto njoo mwenyewe uende toa kama sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Ni majaribu au ni nini? Hata wewe peke ingelikuwa kwa wewe ungesema kani? Alafu nilikuwa na imagine, nilikuwa najiuliza hapa, lakini nilipata jibu yangu, haiko jibu ya Biblia. Nikasema vilifikaka kiasi gani Abrahamu anafika kukia kamata mtoto, anaenda kumchinja na haambie mama yake. Hakuna kwenye maandiko matakatifu nasema Abrahamu alifika na akaambia sana, anasema basi tunaenda kumtoa mtoto. Nilielewa kwamba hata bilikuwa Sara hangeitikaka. Hangeitikaka. Unajua urafiki wa mtoto na mama uko tofauti na urafiki wa baba na mtoto. Ile tunajua. Wenye biko mmanyuma patanielewa. Kuko neno yenye mtoto anaweza kuambia mama yake kirahisi sana, lakini hawezi kuambia baba yake. Si ndio? Ile kabisa. Hapa mama wanayua na hapa baba wanayua. Kuko wakati baba anatomboka, anapiga na mtoto fimbo sababu mbuzi zilienda kuharibisha mashamba ya watu, na wanamwambia hautakula. Baba anafunga mlango, naenda fungia chakula, lakini usiku mama atalamuka napelekea kakia na kake chakula, sababu roho ya mama kumtoto iko tofauti na baba kumtoto. Alafu niliona Abrahamu hangeweza kwenda kuambia Sara.
sababu Sara hangeelewaka ile maneno, sababu uchungu wa mtoto ulikuwa mwingi. Alafu jaribu kubwa, ilikuwa jaribu kubwa sana tena sana. Versenga apre ahadi ya kupata mtoto, na wakati umempata amekuwa kijana, alikuwa amekuwa kijana sababu mwenyiko tayari kushibebea. Anabeba, alikuwa amekuwa kijana. Umepata wa kutuma kisha anaenda. Lakini katika mashairi haya kuko vitu ambavyo niliviona. Wakati yenyewe biko naenda, wanafika fali fulani, Abrahamu anaambia vijana, anasema nyie mbakie hapa, tutaenda mie na mtoto kwenda kuabudu. Wakati biko naenda, Abrahamu na Isaka, alafu Isaka anamuuliza baba yake, anasema baba, moto tuko na moto, kuni tuko na kuni za kufanya sadaka, lakini mbuzi iko wapi? Iko, nasema mbuzi, kumbe yeye peke mbuzi. Anasema mbuzi ya kutoa sadaka iko wapi? Nielewa pa kitu, nikaelewa kwamba haikuwa mara ya kwanza Abrahamu kutoa sadaka. Haikuwa mara ya kwanza, ilikuwa zoezi yake. Tena hakukuwa natoa sadaka au kwenda kuabudu yeye peke. Mara alikuwa anahusisha mtoto, sababu mtoto alikuwa anaelewa kwamba kuni zikionekana na moto ikionekana na mbuzi itaonekana. Nilielewa kitu hapa, nikasema mara tunafanyaka vitu vizuri, lakini vile vitu vizuri tunavifanya wenyewe, hatuwezi kushirikisha wale ambao watakuja nyuma yetu. Haiko kitu kizuri. Wakati unafanya kizuri, hakikisha watoto wako wote wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Isaka hakupigaka baba yake, mnajua alikuwa amekuwa kijana, Abrahamu alikuwa amekuwa mzee. Imagine wanamfunga yeye peke, ananyamaza, anasema bwana mzee unafanya nini? Wanamfunga mikono, wanamuweka kwa madhabahu, na kesu imepandishwa, kijana wa watu amenyenyekea. Kulikuwa mafundisho ya ajabu. Sijui kama naeleweka. Isaka alikuwa ameelewa kwamba na mtu anaweza kutolewa kama sadaka ya kuteketezwa. Ndio maana wakati alielewa kwamba mie njoo kondoo, akajachili. Akajachili, akasema mie njoo kondoo. Ndio maana somo ambayo ilipita juma jana, ibada inaanzaka nyumbani. Usikose kufundisha watoto wako, usikose kufundisha jamaa yako, kisha uwaze kuko watu watakufundishia hapo. Mnaeleweka? Sibe tunashindana na watoto, tunaonaka watoto wenye biko na education nzuri nyumbani kwao na wenye bana education kwao. Mara tunapopata wageni, unasemaka huyu mtoto kwao kuko shida. Ukiambia mtoto omba, mtu anakuambia sema sijui kuomba. Tena uko na mtoto mwenye kuna miaka karibu 10 anakuambia sijui kufanya nini. Mwenye atakwambia sijui kuomba na nyumbani kwao, ina maana habaombake. Mtoto mwenye ni kawaida kwao, atakuwa miaka 3, wakati tunasemaka tunaomba, unapata kaona mara moja sinye za kuomba zimeonekana hako. Ananyenyekea, anafunga macho, na kama hata hujui kuomba kasema omba, sema za baba amen. Unasema huyu kuna kitu ambacho amefundishwa. Lakini wakusema sijui kuomba. Au mnaweka bugali pale, na wakati mnaweka pale amekuwa wa kwanza mara moja kukata tonge, haya sema tuombe. Ni shida kubwa. Mara watoto sababu wamezoea ile, kuna kwa mara wanatufundishaka. Wakati umeweka chakula pale, mnaanza kula, sema hatutaomba, unasema huyu mtoto ameelewa kitu. Kila kitu inaanza nyumbani. Mwa hii mashairi nimeelewa mambo 4 makubwa. Mbele ni kuambie kile ambacho Mungu anataka kwako. Nimeelewa jambo la kwanza. Mungu haombake mtu kitu ambacho hauna. Mungu anakuombaka kenye uko nacho tu. Tena Mungu anaombaka mtu chenye unapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaombaka mtu Isaka wake.
Unaweza nisaidia waambie mwiko pembeni yako, Mungu anaombaka mtu Isaka wake. Kila mtu iko hapa, kila mtu iko na Isaka wake. Mungu anaombaka mtu kile ambacho unakuwa nacho. Ndio maana mimi nimeelewa kitu kimoja, kama kuna kazi ambayo imekuwa mbele yangu, mimi najuaka Mungu alisema mimi nitafanya hii kazi. Mungu hata wekaka mbele yako vitu na alafu anaona kwamba wewe hauna nguvu ya kuifanya, hapana. Na mulugha ingine, hata mulugha ya kimaisha, nimeelewa kwamba Mungu hata wekaka mbele yako kitu yenye hauna uwezo wa kutatua mwenyewe. Mungu akiweka mbele yako kitu, ina maana ameona kwamba uko na uwezo wa kutatua ile kitu. Ya pili, nimeelewa kwamba mwa mashairi, hakikisha uko na uhusiano wa kipekee pamoja na Mungu, tofauti na uhusiano wa watu wengine. Mwa mashairi nimeelewa kwamba lazima ukuwe na uhusiano ya kipekee pamoja na Mungu, uhusiano yenye iko tofauti na watu wengine. Ukuwe tayari Mungu aongee na wewe yenye ataongea na watu wengine. Nitaieleza kwa nafasi ya tatu pale, kwa nafasi nyingine. Ya tatu, kitu ya tatu ambayo nimeelewa mwa mashairi, usikubali watu wengine wakuzuie kufanya kile ambacho umeombwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali watu wengine wakuzuie kufanya kile ambacho umetakiwa kufanya na umeombwa na Mungu. Sababu mambo yote ambayo tunaifanya kumtukuza Mungu. Katika mashairi haya nimejifunza vitu vinne vikubwa vikubwa. Kitu cha kwanza, na ni ile ambayo inajenga somo yetu, Mungu anachunga nini kwako? Kitu cha kwanza, Mungu anachunga uaminifu wako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni neno kubwa. Tungelikuwa na muda ningelieleza neno hili sana, lakini nieleze kwa ufupi. Mungu anachunga uaminifu wako kwake. Uaminifu mulugha rahisi ni kutokuacha. Uaminifu ni kubaki katika agano na katika patano. Wa mama na wa baba, ingalao mazingira yenye tunapitia, kitu ambacho Mungu anakuomba ni kukuwa mwaminifu kwake. Usifuate mambo mengine, uaminifu wako kwa Mungu njenye Mungu anataka. Unaweza kuimba hapa sana, unaweza kusoma sana, unaweza kuhubiri sana, kama hauko mwaminifu kwa Mungu hauyafanya kitu. Uaminifu kwa Mungu Abrahamu alionyesha tangu mwanzo, sababu Mungu alikuwa amemwahidia mambo fulani, lakini ile mambo haikusemekaka na ikafanyika mara moja. Lakini malgre haikufanyika ile saha, lakini Abrahamu alizidi kuwa mwaminifu. Uaminifu unalepaka. Mimi narejelea, uaminifu unalipa. Usikubali kumwacha Mungu hata kama ahadi zake haziatimilika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kumwacha Mungu hata kama ahadi zake haziatimilika kwako. Usikubali kumwacha Mungu. Baki kuwa mwaminifu. Ninajua hapa kuko watu wanapitia vitu vya mingi. Habana watoto, habana kazi, watoto wamewasumbua, mume amemsumbua, mke amemkoroga, sijui nini, alafu anaanza kujiuliza maulizo mengi. Kitu kimoja chenye Mungu anaomba kwako ni kubaki mwaminifu kwake.
Na tunaposema kubaki mwaminifu kwa Mungu ni kusema nini? Kubaki mwaminifu kwa Mungu, hakikisha usifanye dhambi sababu ya yale ambayo unapitia. Usifanye nini? Usifanye dhambi. Leo tumepitia mazingira ambayo watu sababu ya yale ambao wanapitia wanamwacha Mungu. Leo kumekuwa lugha ambayo nasema itwe bosi kanyabo. Leo kuko lugha ambayo watu wanasema na neremondo. Leo kuko lugha inasema na wenge vyawe uliende yera wote. Lakini mbele ya Mungu hakuna tu bosi kanyabo, mbele ya Mungu hakuna vya ungedera wote. Mbele ya Mungu hakikisha unabaki mwaminifu. Hii uaminifu yenye Abrahamu alikuwa nayo, Mungu aliilipa. Uaminifu unalipwa na Mungu. Kitu ya pili ambayo Mungu anataka kwako. Kitu ya pili ambayo Mungu anataka kwako, Mungu anataka kwako ile ambayo tunaita imani kubwa. Sema imani kubwa. Mungu anataka kwako imani kubwa. Alafu hapa nitapima enda kidogo. Imani ni zawadi yenye tunapokea. Kila kitu tunakipata kwa imani. Na wokovu tunaupokea kwa imani. Tunaamini Mungu kwa nini? Kwa imani. Na ile imani ndio yenye tutaingiaka nayo mbinguni. Na acha nikwambie kitu. Na ile imani ndio yenye utakufaka nayo. Vingine vyote vitabakiaka, lakini utaendaka na imani. Na niwaambie kwamba imani ndio utajiri wa mtu. Hii neno ielewe. Imani ndio utajiri ya mtu. Hauna utajiri mkubwa kama nini? Kama imani. Tena kizuri cha hii utajiri wa imani haigawanyi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haifanyake nini? Chenye uko nacho ama chako wanakiitaka imani. Ukipoteza imani uko maskini. Kwa imani Musa ali, ukisoma ile maandiko itakwambia kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Ukipoteza imani umekuwa maskini. Vyote venye uko navyo haiko vyako. Na ile nguo yenye unavala haiko yako. Ni yako juu unaivala sahihi. Ukiitosha haitakuwa tena yako. Zezi kwa kunyumba usiwaze ni zako. Unaweza kukuta basha zibeba, benye nazo na basha zibeba. Eshuka bishe eka, iso lingana utonesha hao. Uanganie babara hekasho abinyesho. Lakini erichiriria nerio mundo sirehekawa. Na unaweza kubali babebe kila kitu, wakudestabilize, wasidestabilize imani yako. Sababu imani, kama unabakia na imani peke na wamebeba kila kitu, ile imani itakuambia na itakuelewesha kwamba hata kama kila kitu umepetea, lakini tumaini ingali. Bwana Yesu asifiwe. Watanyanganya kila kitu, watagawanya kila kitu, lakini imani itabakia yako. Na ndio maana mwenye anataka destabilize imani yako, toka karibu na yeye. Mwenye anataka beba imani yako, toka karibu na yeye. Sababu imani inaacha kunasema hata kama sina mtoto leo nitampataka baada ya miaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaacha kunasema leo sikukula, lakini naamini kwamba kesho nitafanya nini? Nitakula. Ukikosa imani umekuwa maskini. Nilikuwa ninaongea neno fulani. Imani ndio utajiri yako yenye haina kuheritage. Wakati watu watagawanyaka mali yako yote, wakati utakuwa umekufa, hawatagawanyaka imani yako. Ile imani ndio utaenda nayo na inakuingiza kwa Baba. Kama hauna imani, hautaingia kwa Baba. Ile imani ndio itakutambulisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Lakini leo watu wamekana imani.
sababu ya mazingira ambayo wanapitia. Watu wamekatala imani. Ukikatala imani hauna chochote. Asubuhi ya leo nilipenda nikuambie na kukutangazia kwamba utajiri wako wa kwanza ni imani yako. Wangapi wana imani? Nasema mimi niko na imani kwa Bwana. Bwana wabariki sana. Wewe mwenyewe una imani, hauna kitu. Hata kama uko na maduka zile haiko zako. Hata kama uko na mavazi haiko yako. Na wale watoto haiko bako hata. Wewe mwenyewe unajifunia watoto haiko bako. Siku utakufa watapata penye nabo. Imani, usikubali mtu achezee imani yako. Ya tatu, yenye Mungu anataka kwako. Mungu anataka kwako moyo wa shukrani. Moyo wa nini? Mungu anataka kwako moyo wa shukrani. Soyez reconnaissant. Mungu hataki vya mingi kwako. Hataki mpatie kuvienye alikupatia. Mungu anataka kitu kimoja ambacho kinaitwa moyo wa shukrani. Nitaeleza hapa kidogo ili tuweze kuendelea. Mungu anatuomba moyo wa shukrani kwa kitu kimoja. Kitu cha kwanza, ule Mungu alitoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akakufa kwa ajili yetu, akajifanya mwenye dhambi yeye ambaye asiyekuwa na dhambi, na tukaokolewa. Mungu anaomba ureconnect kwamba umeokolewa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote vyenye tunavifanya sababu tuliokolewa na Bwana. Hatuvifanye ili tupendeze watu, tunavifanya sababu tuliokolewa na Bwana. Amina. Soyez reconnaissant. Mungu anapenda tu ureconnect. Na utareconnect nini? Wokovu wa Golgotha. Wenye wanachezaka wokovu wanaichezaka bure, lakini wokovu ni kitu kikubwa sana, tena sana. Wokovu ni kitu kikubwa sana. Kama tuko hapa, tuko kwa ajili ya wokovu. Kama uko gizi huko, ni kwa ajili ya wokovu. Mwenye alielewaka wokovu ni ule mwizi mwenye alikuwa kwa msalaba, mwenye alisema tuko hapa sababu tulifanya makosa, lakini wewe uko pale hauna kosa lolote. Mie Baba, ukienda usinisahau katika ufalme wako. Ule alielewaka. Wokovu ni kitu kia maana sana. Na kama utafanya kila kitu, mimi naweza kuambia hapa kila siku, mambo yote ambayo tunaifanya kanisani, hatuifanyake jitu tujulikane na watu. Hatuifanyake jitu tupigiwe mikono na watu. Hatuifanyake jitu tubarikiwe. Tunaifanyake jitu tuliokolewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda ukuwe reconnaissant. Ndio yeye anataka kwako. Na hakuna mtu mwenye hapendi reconnaissance hapa kudunia. Yenye na achaka, unapenda mtoto wako aseme merci ukishamuzia chakula. Alors que unapaswa kumuzia chakula sababu wewe ni mzalaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaona sema hii toto haisemake merci. Mara sema kwa bazali ni nani? Ingelikuwa kahana adabu angesemaka ule toto maka otozale turudishe kwenye ule toto shaka. Hakuna mtu mwenye hapendi reconnaissance. Kila mtu anapenda ambiliwa asante. Alafu Bwana kile ambacho anataka kwako, anapenda moyo wa shukrani. Zaidi sana kwa wokovu. Lakini pia Mungu anapenda tumwambie shukrani kwa mambo ambayo anayofanya katika maisha yetu. Sijui wale watoto ambao umeyopata, kama umewapata ni nguvu yako. Waganga wenyewe kwa hapa watanielewa sana. Kama Mungu ametupatia watoto, haikuwa kwa nguvu yetu. Ni neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya nani? Usiwaze umepata watoto 10 unajua kuzala. Hauyi kuzala. Waganga wakutunza watu, peke unatunza watu huku wanamwangalia yeye wote hana shida. Wanamwambia hauna probleme yoyote. Dawa zote hata tukupatia hizo zinapotea bure. Wewe tu chunga Bwana, siku atafungula, anafanya nini? Kulamuka. Ile saa unalala, unalamuka. Kama hauambie Bwana asante,
uko na problema ya kiroho. Kweli kulala na kuamka ni neema. Hakuna mwenye anaweza weza kujamusha usingizi. Hakuna kweli. Ile saa umelala unda mkitanda, ambia Bwana, Bwana mie njoo ule unipokee kwa jina la Yesu. Amen. Mnamwambia kulamuka ni neema kubwa sana tena sana. Zamani wakati nilikuwa nasiaka okoka, chenye kile nifarijiki juu ya kifo na nikimoyo. Na mimi lazima kaseme tu kukufa kama iko tasugizi mtu analalaka unanibie juu mtu hajoake tena. Lakini wakati niliokoka nielewa kwamba kifo ni kawaida, ni safari ya kwenda kwa Baba. Mtu mwenyewe unalala, unajisahau, hauna tena control, kisha unalamuka mwele usingizi na unasema manake ngweti ya neema. Haiko nguvu, ni neema ya Bwana. Tulilala wengi lakini hatukulamuka sie wote. Asi kama hiyo ile. Alafu yenye Mungu anakuomba ni kukua tu na moyo wa shukrani. Usishangale na hapa huko watu wenye alilamuka akatupa blanketi kule na ingine kule na ukamata sigalo kumai, hakuna kuomba hata. Hanya batata sababu tumba kapo kama buka na regeni. Anawaza ni nguvu yake mwenyewe. Kulala na kuamka haiko kawaida. Kufika hapa, kutoka kwako ufike hapa, Mungu alishapigana vita vikubwa sana tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Na rejelea ile tu kufika hapa, Bwana alishafanya kazi. Venye banasoma na venye banafuata sana habari za taarifa za habari, kusekonde moja venye banakuwa kama wamekufa ni mamilioni na mamilioni. Erogizi nimesema hapa kuko milioni yenye mekufa. Kwa hiyo tulifikia hapa watu wengi walishaenda. Lakini kama wewe Bwana angali anachunga uzima wako, anachunga kitu kimoja, umwambie tu asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ile kuikala pale, kuikala na unasimama, kuikala tena unasimama, ni nguvu za Bwana, haiko nguvu zako. Kuko mwana anaweza ikala hata weza tena kusimamisha. Mimi nawapatia mfano ya mchungaji mmoja tuko naye, sitakosa kumsema. Njoo mwana nibariki sana. Yeye tu mkiingia tu kwenye kuko etage anabakia pale. Kuko mwana nipeka sema waliendaka ku mariage pale ku Julie Rev. Wakati anafika pale ku mariage, kumbe batakulia musale ya yuro. Haezi weza kupanda ile bingazi. Muba uwerio mutere ne pilau na shonyama enani aho. Aberebula yuka mtu wala. Kama unapenda ujole mchungaji na ile habari, uende muuliza yuko karibu ute bana muitaka mchungaji kitandi. Kwenye hii eskalie hii hawezi weza. Lakini wewe unateremka unashuka tena unawaza ile ni kawaida. Akati muba wabundu baba bwereria basi. Mama lote na magenda na watu bangesha la nete. Na mabi wakabati wasatu waruke tuende mwamubula. Wewe uko natoka hapa unafika Muhira, unarudia tena unafika wapi? Ndio maana mimi naweza kuambia Mungu asante kwa yote ushaka nifanya gizi niko. Mimi nashukuru. Uniache hata vile mafu atana bufupi wangu ninapopenda sana pardon, uniache tu vile. Unajua kuko watu wenye ile wenye Mungu amewafanyia wanaanza kaona kama ni kawaida. Haiko kawaida. Niwaambie mama na baba, kuko mtu hawezi toka hapa mpaka muvile mumigulu, hawezi. Hawezi. Mpaka moto, mpaka gari jua fike muvile. Wewe mwenye unashindwa kubia kushukuria Mungu. Kuko wenye hawezi kula hata demi kilo. Kukula yake ni bitonge biwili, bitatu, bine, nasema basi na mebiuti. Lakini wewe uko na kunguta unamaliza na wengine na wengine na wengine na wengine mpaka wanasema hakuna tena kitu. Kisha unaona ile kama ni kawaida. Mimi nasema kuambia watu, mimi nasema Mungu anafanyaka kitu na anajua sababu yake.
Kuko wenye Mungu amepatia magari, alijuaka huyu kama asimpatie gari atakuwa na maisha magumu. Alafu yeye gari tu ni kumpeleka na kumrudisha. Ndio kumpeleka na kumrudisha. Hawezi weza kujipeleka. Lakini wewe uko napiga ide muvili. Tena unarudi hakuna kutasikia kuna lulu. Kile unasema basi Mungu ashaka tusahau. Basi Mungu ashaka tusahau. Mungu ashaka kusahau. Kuko watu biko hapa. Anafanyaka na mwaka hayaka kuna na paracetamol. Viko hapa. Si ndio? Viko hapa na paracetamol haka yonje. Depuis tulianza janvier 2025 mpaka leo hayaka onja paracetamol. Viko hapa. Uko na mwili ya chuma wewe. Lakini acha nikuambie kuko wengine depuis tulianza janvier mpaka leo ni makontrole za Kampala, ni makontrole za Chine, ni makontrole za Ende, ni makontrole za wapi, maana yake ni magumu. Kisha wewe ule sababu ya bujinga wako unasema tuba hanya, tuba retrengwa, tuba kwa manisa ya bandi, uko kwa manisa ya hapa makontrole, pardon, mimi sikumanisha kama mtu. Ukielewa ile itakusaidia, unaambia Bwana asante kwa maisha ambayo umenipatia. Bwana Yesu asifiwe. Unasema asante kwa maisha ambayo umenipatia. Siku moja niliingia kwa nyumba ya mtu. Banduku kuko manyumba na manyumba. Kuko manyumba na manyumba. Niliingia kwa nyumba ya mtu. Unaingia kwa nyumba, unaangalia pembeni, mbele unajiona. Pembeni unajiona. Pembeni unajiona. Na nyuma unajiona. Unaangalia na chini unajiona. Na kiti nyuta ikala hako unajionea. Unasema bado ini unakosa wewe peke unajiangalia unasema si stahili kuikala huko. Kuko manyumba, unakosa nyumba kama iko. Unasema hapa akose njoo mbinguni. Njoo maana sasa tulikuwa kwa walimu watoto kama msikuwe naambia watoto mbinguni kuna angara, mbinguni batakunywa kama maziwa na mikati. Juu kuko baba na mikati banatupana kama makaloke. Sasa tena mikati ya mbinguni na maziwa sitaendaka untabakia kwetu. Njoo. Sasa nilifika hapo nikasema akose mbinguni hivi njoo kuko banduku. Nyumba inatakata. Alafu baka tupangia chakula, wakatia vibakuli vya kila aina. Huko vibakuli na vibakuli vya kila aina. Ni vibakuli vya kukomeza, utiso wali, wacha langile kibakuli chesa, watanya mwanga tu. Chakula yenye iko ndani. Wakati wanakia tupangia chakula, tunaambia mwenye nyumba yake tukula nasema aho, si halivyo na ngalia. Wakati wanamletea chakula yake kasema kusha bandu bikere bakalawa. Amatu batano sina nganyo mazeo. Sina ngali ya nyama. Sina ngali ya maudu. Ebere bakamuletera eberebwa. Kadebya makanda, sibirimo mauta, sibirimo munyu, eshisogo shakalia, ebeke na byakali kabote. Baba ukagala watangala wa Amerika ni tano lakini sina ngapima. Kisha wewe uko nakula kila kitu. Tumbu yako iko standard, ni passepartout, lakini unasema Mungu hakufanyie kitu. Kuko wengine iko naangalia nasema Bwana ungenipatia kata tumbu, iko na mali lakini itaenda wapi? Mungu anahitaji moyo wa shukrani. Angalia kwenye umetoka. Ukiangalia kwenye umetoka, utaambia Bwana, Bwana uko mwema. Mimi najua hapa kwa watu wenyewe hapa kuvalaka kuviatu vambala byo reno. Kuko watu wenyewe hapa kulaka kumatela bale bilala kumatela jana. Kuko watu wenyewe walikuwa na machawa hapa. Viko hapa banayala hapa. Kuko watu wenyewe funza zilibatape hapa. Mtu ukwe bishimi manake alobanza. Lakini Mungu amekutosha kule muma nyumba za nyasi, kuvitanda vya munia bandu ibakalo moli bakatrebet embula ya behemba bakaya sasula aho bakaotara hakashatsapa
neru ambu gendo ya sasa iwolo molu katebeta ukayu eri unaenda ugamisha kitanda ndio unafanya nini? Unaenda ugamisha yenye iko mnyumba, unaenda kufanya nini? Unaenda ugamisha. Mungu amekutosha mwazile hali kisha kumwambia Bwana asante. Unashinda unasema ni nguvu yetu, haiko nguvu yako. Huko mara mena unaka betu tusomaka nabo gizi balishaka fanana. Unaona mtu ashaka fanana jaune, manyele ishakuwa sawa viole, ashakuwa kwa hetema. Unasema mbona ushakuwa mshakula? Sasa basi ni mie, basi ni mie. Unasema ninaweko sasa wewe. Mtu alishakuwa ovyo ovyo wakati unajiona unasema nilifanyaka nini Mungu kunitosha kula. Njoo nye maneno yenye Abrahamu alisema sema bo ni nguvu yangu kupata mtoto basi. Akasema basi kama unaomba vyote nipatia, mimi nakupelekea hapo. Mungu amekutosha mwazile hali zote. Halake kuvitu ya mingi. Mwambie tu asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ba mama na baba benye mko humu hamkufanya kitu. Unalamuka na bibi yako pale. Unalamuka na bwanako pale. Haiko kawaida. Mimi naeleweka haiko kawaida hapana. Wa mabebo kena nia ho hote Nyamuhanga wa merandeke. Elubula yo ukotre. Nyamuhanga wa merandeke elubula ukotre. Watoto wako wanakuzunguka. Unaikana na watoto wako wanakusikiliza. Ambia Mungu asante. Haiko kawaida. Kuko watu biko nalia huku. Nishaka mwambia hapa habari ya mtu mmoja iko hapa nikataje nake mtamjua na Abutembo huku. Iko na mali, iko na mulu ana mmoja peke yake. Alishaka muandika kwa kila kitu yake lakini mulu ana ne pape yo mundu pape yo mundu. Jiska seke anakamataka mulu anampeleka mprizo. Anasema siku utasema kumebadilika unaniambia mimi nakuya kuzisha mprizo. Ule angejua kwa kurudisha watoto kumbe haka mrudisha yeye. Wewe unaikana na watoto wako wanakusikiliza, ambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maneno ya kusema Bwana asante. Amina. Kama kuna kitu ambacho unapaswa ambia Bwana asante, sema asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine habana havyo, sema asante Bwana. Ya mwisho yenye Mungu anataka kwako, ya mwisho ni uhusiano wa kipekee pamoja na yeye. Uhusiano wa nini? Relation personnelle. Mungu yenye anataka kwako, anataka ukuwe na relation personnelle. Uhusiano wa kipekee. Ba mama na baba, hakuna kitu kizuri sa uhusiano wako pamoja na Mungu. Kubali upoteze kila kitu, usipoteze uhusiano wako pamoja na Mungu. Kubali watu wakukatala, sababu watu wakakukatala hapata kuongezea kitu. Lakini usikubali Mungu akukatale. Mungu asikukatale. Mimi nakamataka uhusiano wa Mungu na mtu sa karte simu ya mtelefoni. Kale karte simu unaweza kazarau, lakini njoo kanapatia ka telefoni yako Valer. Na nikuambie karte simu hakauzake bei kali. Kasher ni 5 safra, lakini ya mingi ni ya bure. Bongo kweli? Sema na nyamaza, hamna matelefoni bwana. Ukiangalia telefoni ya moins cher ku telefoni yako ni karte simu. Lakini acha nikuambie telefoni ya $1000 bila karte simu ni calculatrice tu. Telefoni ya $1000 kama ni Max Pro, kama ni iPhone, kama ni nini sijui, kama haina karte simu ni torch ya kukupeleka WC. Lakini kale ka kitu kapata hivi, wakati yenyewe unakaingiza mu telefoni, mara moja telefoni inakuwa na Valer. Ndio maana mimi naweza kuambia watu, nitamalizia kwa hii mfano. Mimi naweza kuambia watu, kama uko na Mungu usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Mungu, kama uko wa $5, kama uko wa 3000 francs, kama uko wa 1000, kama uko na Mungu usijidharau. Telefone ya 5000 francs na telefone
ya $10,000 kama zote ziko na karte simu zinaitiwaka telefoni. At least ukiniita wewe wa telefoni ya $500 na mimi wa telefoni ya tu ukiniita kama karte simu iko ndani utanipata tu. Kuna mtu anaelewa hapa eh? Hamunielewa? Akose mjima telefoni, nibonisha kwanza matelefoni. Telefoni njoo hii. Hii niliuzaka kose kama 7,000 njoo hii hapa. Lakini maapele zote na sasa ukaniita nishafunga, lakini ukaniita utanipata. Na nyie muoneshe zenu. Kila mtu aoneshe telefoni yake kwanza. Nyie wote kila mtu aoneshe zake. Mnaona maboro zile kule. Mnakatala kuzionesha. Ile iko na valere sababu muko kitu mnaitaka karte simu. Unapata connection sababu uko na karte simu. Kama ile inakosa, telefoni inakuwa chokopo. Acha nikwambie, kama uko na Mungu, ingalao hali yako, ingalao maisha yako, ingalao kimaisha unaishi namna gani, kama uko na Mungu, uko mtu wa maana mbele ya Mungu na mbele ya watu, na hakuna kitu ambacho kitakutisha sababu ndani mwako unabeba kitu kia valeri. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Mungu usijidharau. Narejelea kwa sauti, kama uko na Mungu usijidharau. Ndio maana kitu ambacho usipotezake ni uhusiano wako pamoja na Mungu. Kitu ambacho mtu asikunyanganye iko relation personnelle avec Dieu. Mwanamke ukatale, mwambie uende uniachie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakunyanganye kazi, sema mwenyanganye, msinyanganye Yesu. Kama uko na Yesu, uko na yote, sababu yeye ni yote na ndani yake tunapata yote. Ninapenda kumaliza kusema Bwana hasubiri vitu vingi kwako. Kitu ambacho Bwana anasubiri kwako, anasubiri uwe mwaminifu kwake. Kitu ambacho Bwana anasubiri kwako, anasubiri ukuwe na imani kubwa. Kitu ambacho Bwana anasubiri kuwa reconnaissant. Kitu ambacho Bwana anasubiri ukuwe na uhusiano wa kipekee pamoja na yeye. Uhusiano wa kipekee pamoja na Mungu ndio kila kitu kwako. Kama uko na Mungu, uko na yote. Uko yatima, uko na Mungu, hauko yatima. Mimi nazoea kuambia watu, yatima bila Mungu ndio yatima kweli. Lakini yatima na Mungu haiko yatima. Kama uko hapa uko yatima, usikuwa nalialia, niko na yatima, niko yatima. Kama uko na Mungu, uko na zaidi ya baba. Mujane pamoja na Mungu haiko mujane. Lakini mujane pasipo Mungu ni mujane kweli. Kuko kwene nilipana somo ya ujane, nikasema mimi nakia hapa na somo hapa ambuni ya bajane, lakini mimi sikie pana somo ya bajane. Wenye haba okoke ndio bajane. Lakini mwana okoka haiko mjane. Bajane Bwana Yesu asifiwe. Basi bajane wanasema unaona wewe sasa, mwenyana okoka haiko mjane. Lakini mwenye haokoke ni mjane. Kama uko hapa hauokoke, hata uko na Bwana uko mjane. Mnaeleweka eh? Sababu Bwana anakufaka. Msheria anakufaka, lakini Yesu hakufake. Bwana asifiwe. Yesu hafanya nini? Usijivunie Bwana. Bwana anakufaka. Lakini kuko mwenye akufake anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamini Kristo huyu, mshangilie, mwambie asante Bwana kwa yote. Ule Yesu ni yote na ndani yake umepata yote. Hata kama uko mshane, hata kama uko yatima, ndani yake hauko yatima. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba pamoja na mtu. Katika somo hii tunafanya vitu viwili. Kitu cha kwanza tunaomba, na nitawaambia kitu cha pili ambacho tutafanya. Mwache niombee mtu mwenye anaweza kuwa hapa. Umesikia kitu ambacho tumekisemea kwa mwisho. Unapenda ukue wa Valeri. Na Valeri ambao utaipata, hautaipata mbali bila Yesu. Valeri yako ni Yesu. Bila Yesu hauna Valeri. Bila Yesu ukue mnene tu, uko chifude-fude. Bila Yesu ukue mnene, hauko chochote. Lakini hapa na vupi yangu na Yesu niko mtu wa kabampi.
sababu mimi nabeba ndani mwangu mwenyewe wa kabambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembeaka juu ya Yesu. Mimi nakumbuka kapunda ambaye aliingia Yerusalemu alitembea juu ya nguo sababu alikuwa anabeba Yesu. Angerudiaka nyuma, angepitaka tena kwa manguo, wangemuindaka bamkule. Lakini wakati alikuwa anabeba mtu mzima na mtu mkubwa, alipata heshima yote. Mwache niombe pamoja na mtu mwana anasema, acha ni renouveler tena maisha yangu pamoja na Kristo. Mimi na renouveler, mimi nafanya tena upya maisha yangu pamoja na Kristo. Kama unaweza kuwa katikati yetu, fanya hivi nikuombee. Namfanya Yesu kuwa wa kwanza katika maisha yangu, ili chochote ambacho nitakitaka kwake, ili maisha yangu aitawale. Fanya hivi kwenye huko alafu nikuombee. Fanya hivi kwenye huko nikuombee. Tu veux rendre ta vie nouvelle. Unasema, Yesu, leo ninafanya maisha yangu iwe mapya. Ninafanya maisha yangu itembee pamoja na wewe. Hata kama sina chochote, hata kama mimi siko kitu, hata kama nimekosoa chochote, ninakukamata ukuwe mtu wa maana katika maisha yangu, ili unifanye wa maana. Kwenye huko fanya hivi alafu nikuombee. Asante. Sasa Yesu ni mfalme wangu, atanitawala kwa milele. Moyo wangu unaimba sifa kwa Kalvari. Bwana Yesu, Bwana Yesu alinire zambi zangu alizisa. Nilipata kweli kwa Msimame. Simama kwenye huko, tunaomba pamoja na wewe. Simama. Mapendo gani ya Mwokozi nare. Mnaweza nikuta hapa, mnikute hapa. Kweli nilipatani. Mnikute hapa. Bwana Yesu, Bwana Yesu alirehemu zambi zangu alizisamehe. Nilipata kuwa mpige magoti, tunaomba. Tunaomba Mungu. Bwana, ninakushukuru na kuinua jina lako. Watumishi hawa wameona wakufanywa wa kwanza katika maisha. Ninaomba wasaidie. Unaona kile ambacho kiko katika mioyo yao. Acha Bwana uwasaidie, ili wafanye watu wa maana, sababu wewe ni wa maana. Kila anayekupokea na anakufanya wa maana, unamfanya wa maana. Wahesabie haki mbele yako, sababu wamekubali mwito wako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Muingie hapa. Mkuje wazee wa kanisa, karibu kwa haraka sana. Tuingie hapa. Walimu wa Ekodime, mnaweza kuingia hapa ili msaidie watoto. Walimu wa Ekodime, tuingie hapa. Wazee wa kanisa pamoja na waambasaderi wengine. Waambasaderi ambao wanakuwa hapa kwa muda mchache tu, kamata jina yake, numero de telefone, adresse yake, alafu muombee tena ili tuweze kufuatilia.
Wazee wa kanisa tunaingia kwa haraka sana kabisa, na waambasaderi wengine ambao wanakuwa hapa tunaingia. Kitu cha pili ambacho tunakifanya hapa, wale watakifanya wakishatoka kule, tuna mshukuru Mungu ambaye alitupatia watumishi wake.